Bismillahir Rahmanir Rahim. Watazamaji wangu wapendwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Baada ya shukrani kubwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala na rahma nyingi tukimtakia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza ni wajibu wetu sisi Waislamu kumshukuru sana Allah tabaraka wa taala alotutagua sisi tukawa ni watu ambao kwamba watakuweko kwenye masiku matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah. Tukushukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema kubwa hiyo ya kutujalia sisi ni katika wale waja uliowategua wayapate masiku haya matukufu ya Ramadhani. Pili, shukurani zetu kubwa tutakiwa tumshukuruni sana Allah tabaraka wa taala kwa taufiki alotupa ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuyafanya mengi ya kheri kwa nguvu zake na taufiki itokao kwake. Alhamdulillah, tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumeswali swala za wajibu, swala za faradhi kwa jamaa. Alhamdulillah, zimeswaliwa swala za sunna. Alhamdulillah, tarawih. Alhamdulillah, tahajjud. Alhamdulillah, waliofikiwa kutoa zaka wametoa zaka, waliofikiwa kutoa sadaka wametoa sadaka, waliofikiwa kutoa chakula wametoa chakula. Tukushukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema kubwa kubwa na taufiki itokao kwako. Lakini nasaha yangu mimi kwa Waislamu wote kwa jumla, nawaambia ala almuslim an yakuna daiman abidan lillahi tabaraka wa taala. Hii ndio nasaha yangu ya siku ya leo. Muislamu atakiwa awe yeye ni mwenye kumwabudu Mungu siku zote. Ramadhani imekwisha, uendelee kumwabudu Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Muislamu litakiwalo kwake yeye ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala daiman kila siku. Hili ndilo tunalotakiwa. Lian Allah tabaraka wa taala idha alima min al-abdi annahu sayaudu ila al-maasi ba'da Ramadhan la yakbalu Allahu min amalihi fi Ramadhan. Subhanallah. Allah tabaraka wa taala alikuwa anshakujua wewe toba yako ilikuwa ni toba ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Swala zako zilikuwa ni swala za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wema wako ulikuwa ni wema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Na Allah tabaraka wa taala ashakujua ya kwamba toba yako ilikuwa ni toba ya wakati fulani. Wallahu tabaraka wa ta'ala la yakbalu taubatal muakkata, na Mwenyezi Mungu hapokei toba ya zama fulani. Ikiwa ulikuwa umetubia kwa kuwa ni Ramadhani, kulikuwa mambo fulani nilikuwa nikiyafanya kabla ya Ramadhani, sikuyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Ramadhani ikiisha nitaregea kuyafanya kwa kuwa Ramadhani imekwisha, wewe ujue ya kwamba matendo yako uliyoyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na toba zako na istighfari zako ulizozileta, Allah tabaraka wa taala hana haja nazo. Li anna Allah tabaraka wa taala la yakbalu min al-abdi at-taubata al-muakkata,
Allah hapokei kwa mwanadamu toba ya kuweka wakati kwamba nitamwabudu Allah wakati huu, nitamwasi Allah baada ya wakati huu. Halafu nawaambia ndugu zangu Waislamu popote mulipo katika kipembe cha ulimwengu huu, nawaambia au nawaombea kama walivyokuwa wakiombeana maswahaba salafu na saleh wakati wa siku ya Idi. Maswahaba siku ya Idi walikuwa wakiambiana maneno haya: takabbalallahu minna wa minkum, Allah atakabbal ibada zetu na ibada zenu. Na tumuomba Allah tabaraka wa taala kama walivyokuwa wakiombeana maswahaba, nikiwaambia Waislamu wenzangu, takabbalallahu minna wa minkum, Allah atakabbal amali tulizokuwa tukizifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumefunga, tumeswali sala za faradhi, tumeswali tarawehe, tumeswali tahajjud, tumetoa zaka, tumetoa sadaka, tumeangalia mayatima, tumeangalia maskini, mafukara, mambo mengi ya kheri tumeyafanya. Libakielo kwangu mimi na wewe kwenye siku hizi zilizobakia ni kuzidisha istighfari, baada dhalika ukawa na hofu na rajaa kwenye moyo wako. Nimefanya mengi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sijui Allah tabaraka wa taala amepokea ama hakupokea. Hii ilikuwa ndio hali ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiambiana jamani tumefanya mengi. Tabu kubwa ambayo kwamba ilikuwa ikiwaingia maswahaba baada ya Ramadhani, wamekaa na huzuni, kila mmoja ahuzunika akimuuliza mwenzake, mtu linalokuhuzunisha ni lipi ewe ndugu yangu? Sahaba amjibu sahaba mwenzake, amwambia tumefunga siku za kufunga 29 ama 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, wala naarifu hal taqabbal Allahu minna au lam yataqabbal. Tatizo ni kwamba hatujui Allah tabaraka wa taala amepokea ibada zetu ama hakupokea ibada zetu. Tumuomba Allah tabaraka wa taala kwa moyo wa kunyenyekea, tukimuomba atutakabalie amali zetu tulizozifanya kwenye masiku matukufu ya Ramadhani. Na tukuomba ya Allahu ya Karim, utupe taufiki ya kudumu katika taa na masiku mengine yasiyokuwa Ramadhani mpaka tuingiliwe na Ramadhani nyingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa kullu amin wa antum bikhair.